Huenda huu ni wakati ambao Pablo Franco anausoma mkataba aloingia na Simba kwa undani zaidi na kugundua ana kazi kubwa mbele yake inayohitaji zaidi ya maombi. Malengo makubwa ya Simba yalikuwa ni kushinda taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo wako nalo kwa misimu minne sasa. Lakini inaonekana kuwa tofauti kwa nyakati hizi. Nguvu kubwa imeelekezwa katika michuano ya kimataifa ambayo wanaonekana kufanya vizuri kila wanapoipeperusha bendera ya Tanzania ukaibuni. Katika nyakati kama hizi Pablo anagundua jukumu lake la msingi ni kuwafikisha Simba katika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika. Mtihani mkubwa ulio mbele yake ni dakika 90 za Afrika Kusini. Hizo ndizo zinasumbua kichwa cha kocha huyo raia wa Hispaniola. Bao pekee lilofungwa na Shomari Salum Kapombe halitoshi mpaka pale wachezaji watakapopigana kwa jasho na damu kufika hatua hiyo kubwa kwao. Ilitegemewa Simba wangeshinda zaidi ya bao moja ili kutengeneza mazingira mazuri zaidi katika mchezo wa marudiano utakaochezwa Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates. Lakini huwa wanasema mshukuru sana Mungu kwa kukupa usichokiomba. Simba washukuru kwa kila kilichotokea japokuwa hawajafungwa mchezo huo. Mpira wa Afrika una mambo mengi mno. Ukiweza kukabiliana na Vita nje ya uwanja una asilimia kubwa kushinda mchezo. Inaonekana kabisa Orlando Pirates walifanyia kazi ya kutosha Simba katika maeneo yote ya msingi uwanjani. Walikaba sana kisha wakashambulia kwa mipira mirefu na kusubiri kuona kama watavuna chochote ambacho kitakuwa na faida kwao. Pengine matokeo yaliyotokea yasiwape shida sana sababu watahitaji kufanya kazi zaidi kupata matokeo mazuri ambayo yatakuwa na faida kwao. Hata hivyo kwa Simba mbele yao zimesalia dakika 90 za kupambana kwa jasho na damu kufika wanapopataka. Mateso yanawasubiri Soweto. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa na hii ni kutoka factible.co.tz.